Hakuna matata, ni pote sio mbaya. Hakuna matata, hizi ni siku tano. Hakuna matata, kwingine siku nane. Hakuna matata, chakula ya kutosha. Hakuna matata, licha mababu kubwa. Hakuna matata, uyo ayako wao. Hakuna matata, wagumu wako bomba. Hakuna matata, mukishi yuko safi. Hakuna matata, wewe toa sauti. Hakuna matata, mbona sikusiki. Hakuna matata, tunakwenda mjini. Hakuna matata, ilo ni jeni lao. Hakuna matata, ilo nilo safari. Hakuna matata, tutakwenda na Zazba. Hakuna matata, nayo Serengeti. Hakuna matata, nayo Mikumi yetu. Hakuna matata, nalo Manyara letu. Hakuna matata, nayo Ipati yetu. Hakuna matata, Mungu katujalia. Hakuna matata, manyumba ya kushazi. Hakuna matata, wageni wajesa. Hakuna matata, na tuvunje vibuna. Hakuna matata, usinywe kiriku. Hakuna matata.